Kwenye filamu ya Sultana iwapo ni kesho tarehe 24, naona kwamba kipindi imeanza kujawa na uhasama na kutoelewana kwingi kati ya wahusika. Kabla sijaweza kupasha, ningekuomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupashwa ninapowekea video mpya. Jeje anapokuwa akizungumza na Sultana baada ya kurudi pale kijijini, tunamwona kwamba akitangaza vita rasmi kati yake na babake Meja. Jeje anamwambia Sultana hili baada ya kujua kwamba Meja ambaye ni babake ameamua kuangamiza Bi Sultana akiwa mamake Bi Salama. Na kwa hivyo Jeje anajitolea ili kuwa protect hii familia ya Bi Salama kwa vyovyote vile kulingana uwezo wake. Meja naye anaporejea pale chumbani kwake, anakuwa mwenye hasira nyingi sana na anaenda kujifungia kwa chumba chake. Bi huwa anapokwenda kumuuliza kama atokako ni kwema, anaweza kumwambia kwamba haweza kumrejesha Jeje pale na pia ilete ile pete, kwa maana ashajua wao washakuwa na plan yao ya kumwangamiza yeye. Meja anaposikia Sia kimwita msaliti, anaweza kushangaa sana na kumwambia kwamba msaliti ni wewe, kwa maana ungeliweka jambo la Sultana kuwa kijini kama siri, basi Jeje asingekuwa ametoka kwenye nyumba, na kwa hivyo kumtaja Sia kuwa msaliti kwa kutoweka jambo hilo kama siri. Naya Sada pia ako na hasira nyingi sana kwa Meja baada ya kusikia kwamba alienda kwa dhuru Bi Salama, na wanaweza kuzuana kwa vita ambao wanazuiwa na Bi Asia na Bi Uwa. Kule kwa familia ya Bi Fatima na Bua, tunaona kwamba Dida ndipo anarejea leo akiwa amelewa chakari. Na siku inayofuata akiongea na mamake Bi Fatima, Dida tunaweza kumuona kwamba akimwambia kwamba alikwambia tena na kaka, na ukinyamaza ukianza hivi nitaweza kumwambia Meja kuhusu kweli. Na hapo ndipo Bua anapoingilia na kuuliza kweli mgani. Wao kudua na kufungua kinywa wazi. Baadaye tunamuona Fatima akimpigia Meja simu na kumujulisha kuhusu kaka kujihusisha na mambo ya watu wengine, na hapo Meja anaweza kubaki akiwa alijui ni jambo gani kaka ameweza kulifanya. Tunamuona kakani bado hajui mahali Sultana na Bi Salama wapo, na hili lampea wasi sana na kusema kwamba ameweza kupoteza fursa yake ya kujiweza kutengeneza uhusiano wake na ile familia ya Bi Salama. Zuu kaka mwenzele na maneno pia wameweza kufikiwa na ile habari ya kuwa Meja aliweza kwenda kule kwa Bi Salama na kuwadhuru na kuwajibu mali wapo. Hapo ndipo Zuu anapotoka na kwenda kule kwa Babu Lolani kumjulisha mambo ambayo yanavyokuwa. Asanteni sana, tupatane siku nyingine tuzidi kupashana.